wakazi wa kaunti ndogo ya Hulugho katika kaunti ya Garissa wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali kupitia wizara ya kawi kusambaza nguvu za umeme eneo hilo. Waziri wa kawi Charles Keter alizindua rasmi mradi huo na kusema kuwa wakazi watapata umeme katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Kulingana naye, serikali imetenga shilingi bilioni 1.2 zitakazotumika kusambaza umeme, kawi ya jua na dizeli ya kangavuke katika visima na shule zote za kaunti ya Garissa. Ile stima tutalete kwa bowl wa primary school inafanya na solar na wind hybrid na diesel. So hiyo ni 1.2, the whole project ni 15 billion. Inaenda to 14 asal countries, lakini yenu hapa ni 1.2. Lakini na pesa zingine ya kusambaza is about 500 million. So hiyo tulazima tusambaze stima ili watu wafanye biashara.